Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesheni namna kutengeneza keki ndogo ndogo ama cupcakes kwa kutumia gesi na sufuria. Kama mnavyoona hapo nimeweka kikombe nusu cha mafuta ya kawaida ya kupikia, alafu nikaweka sukari kikombe kimoja kasoro, alafu nitachanganya hivyo kama mnavyoona hapo katika video. Nikishachanganya hivyo nitaongezea mayai mawili. Alafu nitachanganya na ile sukari na mafuta. Baada hapo nitachukua sasa vanilla, nitaweka kijiko kimoja cha chai cha vanilla, alafu nitaongezea na maziwa nusu kikombe. Nitachanganya vizuri wa mchanganyiko hivyo. Alafu sasa nitaanza kuweka unga. Nitatumia vikombe viwili vya unga pamoja na baking powder kijiko kimoja kikubwa cha. Nitaanza na kikombe kimoja kama mlivyoona hapo na baking powder. Alafu nitachekesha vizuri. Nitachanganya. Alafu nitamalizia kile kikombe cha pili sasa, ambavyo nimewambia ni vikombe viwili na kijiko kimoja kikubwa cha baking powder. Nitachekecha kile kikombe cha pili vizuri, alafu nitachanganya tena. Unaweza ukawa unachanganya kidogo kidogo pia. Kidogo kidogo zaidi, labda nusu kikombe hivyo. Ni sawa pia. Baada ya kuchanganya sasa nitachukua hizo molds zangu za cupcake. Hizi zangu ni silicone hivyo, ni kwamba nikimaliza kutumia naweza nikaziosha nikatumia tena na tena. Unaweza kutumia hata vile vya karatasi kama unavyo, unaweza kutumia vile vya bati kama unavyo, vyovyote vile. Baada ya hapo nimevipaka siagi vizuri, nimevipaka siagi. Nitaanza kutumia hiyo skupa ya ice cream. Nitakuwa naeka moja moja hivyo. Kama unavyoona hicho kilichokuwa hapo chini ni mfuniko wa sufuria, ambao unaweza kuingia katika hiyo sufuria kubwa ambayo nitakuwa naitumia sasa kubake hizi cupcakes. Sufuria yenyewe ninayotumia ni kubwa kama mnavyo, afu ni nzito. Jitahidi upate sufuria nzito. Umeona? Sufuria iwe ni kubwa vizuri, inaweza ikafit cupcakes zako, na iwe ni nzito, itakuwa ni nzuri zaidi, na iwe ina mfuniko ambao unabana vizuri. Kwa kama unavyoona hapo nimeziweka zile cupcakes, nitafunikia na mfuniko unabana vizuri. Nitaziacha kwa muda dakika 35. Moto wa chini ule wa gesi kama ukiwa unashuka chini kabisa ule huo kama ule wa kupikia wali huo wa chini kabisa. Baada hapo kama mnavyoona hapo nitaangalia na cupcakes zangu zimeiva vizuri. Kwa nitakachofanya nitaitoa, alafu nitaweka pembeni, utasubiria ipoe ndo uanze kutoa. Kama umelike video yangu mpaka hapa, usisahau kuweka thumbs up, kuilike, inasaidia sana channel yangu na inanisupport pia mimi. Ukipenda zaidi unaweza ukashare na wenzako na marafiki zako. Pia usisahau kunifollow Instagram, pale ndo ambapo ninapa information fupi za videos ambazo zitakuja wiki hiyo. Kwa hiyo ni follow Instagram @kamale. Kama mnavyoona hapo sasa cupcakes ziko tayari, nimezitoa zile molds zake na nitakata hapo muone hiyo zilivyoiva vizuri. Kama mnavyoona hapo zimeiva vizuri. Ukijaribu recipe hii usisahau kunitag Instagram @ikamale. Pia usisahau kunifollow Instagram. Kama nilivyowaambia kwamba tunashare recipes tofauti na tunachagua recipe moja moja ya kuupload siku hiyo ama wiki hiyo. Kwa hiyo usisahau kufollow ili uweze kujumuika nasi. Usisahau kusubscribe, bonyeza kengele pembeni ya subscribe button. Tutakutana tena wiki ijayo ama kesho. Bye.